kama anani watch ni mimi naweza kumadvise hivi hiyo story ya bangi haitoe katika manifesto yake haitusaidii. Yo people, welcome again to chonjo.co.ke na tukopa Tasia and we are doing a street quiz. So tukopa la jama fulani, niaje bro? You fit. So kwanza ambiwa wase unaitwa nani? Mimi naitwa Harrison. Harrison. Yeah, so leo tunauliza wase kwa street. Umesikia kuhusu Wajackoyah? Nimesikia. Na kuna semekana, kuna a few people wanasema wanambelieve akikamna hii strategy yake anaweza inua the economy. Wewe unaonaje hiyo idea? Tadingana vira mechipanga, uwezi chua. Histori yake ya kulegalize marijuana for export. Unanaja ita, unaona nika itasaidi ya ekonomi na kitu neza fanya apate votes. Kwanza ekonomi ya Kenya unajua uwezi chenga na kitu kusema pangi. Uwezi sema ati oo, snake, ngumu. Ekonomi ya Kenya, inadingana lakini kwa wingi. Sia tiwo, bila asimiwa mejibanga, inaonekana hawa ndi wanaesa wesa hii Kenya. Yeah. So unasema hii ni ya hii strategy ya Wajackoyah yezi wakua Kenya. Yezi wakua. Vincent Monda. Yeah. So tukianza, maybe leo niko nauliza wase kwa street, umesikia Wajackoyah? Yeah, nimemsikia. Ni nani first? Yeah. Wajackoyah ni nani? Sinule tu msi, anataka kwa president wa tano. Kabisa. So kuna kitu imesemekana Wajackoyah akivotiwa na zainu economy na plan yake ya ku legalize bangi iko exported na walipenazo deni ya China. Wewe unaonaje hii idea yake na kama ni idea poa au unaweza na unaweza mvotia? Eh, yeye iko feed tu. Kila mtu atakuwa na do. Unajua sai bangi akilegalize itakuwa feed. Itakuwa feed yani sasa. Itakuwa fiti aje. Kila mtu atakuwa amomoka juu. Hiyo kila mtu atakuwa anauza tu. So umesikia kwanza mtu anaitwa Wajackoyah? Eh, nimemmsikia. Yeah, so kuna inasemekana anakuja na idea ya ku legalize bangi then itatumika ku itakuwa exported ndio wa raise economy ya Kenya. Unaonaje hiyo idea yake? Hiyo idea yake kwangu mimi si mzuri. Kwa nini? Itadhuru watoto wetu. Yeah. So unaona tu hiyo idea ni kitu haiwezi kabisa hata ndio sasa amejaribia mwezi mfuatia sasa. Mimi hiyo siwezi 40 mtoto wangu haribike ama mtoto wa ule mtu mwingine haribike. No, haiwezekani. So umekata kabisa. Yes, nimekataa. Maybe unaweza mu advice aje kama na watch video. Kama anani watch ni mimi naweza kumadvise hivi. Hiyo story ya bangi haitoe katika manifesto yake. Haitusaidi. Wale watu tuko na watoto, tutawarisi aje? Wakati mtoto wako anakunywa bangi, kama mzazi sina amani. Yale mambo anafanya, si mambo mazuri. Si kitu italeta manufaa katika nchi yetu. Unaona? Yeah. Story yake ya bangi, hiyo ku snake farming ko sawa nazo? Bangi. Bangi yache watu watumie. Kwa nini? Si sasa hao wenye wako sahihi. Hakuna kitu wanatusaidia. So unaaminia Wajackoyah kabisa? Mimi namuaminia kabisa. Aya sawa. So maybe aambie wase bizu unafanya pa alafu tufunge. Bizna. Mimi nafanya kwa shop. Nauza lakini sasa economy imepanda.